Basi tuende mbele za Mungu. Baba mtakatifu, Mungu katika jina la Yesu, Mungu mwema, Mungu mwaminifu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni mwaminifu, wewe ni Baba, wewe ni mwenye uwezo. Heshima na mamlaka na ukuu na uweza vyote vyatoka kwako. Tunalibariki jina lako, maana ni jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo, na katika jina hilo sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Uhimidiwe Kristo mfalme mwema, uhimidiwe Bwana mtakatifu, uhimidiwe muumba wa mbingu na nchi, uhimidiwe Jehova. Wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminika. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakusifu. Asante kwa sababu ya hii neema ambayo Mungu unatukirimia watoto wako. Hatukustahili, umetustahilisha kwa huruma na rehema zako. Hatukustahili Mungu, umetustahilisha ukatupa kibali cha kuamka katikati ya usiku huu ili kuendelea kuliitia jina lako. Ni wengi wanatamani kuomba kama sisi ambavyo umetupa hii nafasi, lakini hawajaweza kuamka. Baba, sisi umetupa hii neema, umetufadhili kwa uweza wako Kristo. Heshima na nguvu na tukuzo Baba vyote ni vya kwako. Pokea sifa Mungu wetu, wewe ambaye ulali wala usinzii kwa ajili yetu, unayejishughulisha sana na mambo yetu. Tunakubariki na kukutukuza. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Wewe ni mwenye uwezo, hakuna kama wewe. Tunakutukuza jemedari, tunakutukuza Kristo, tunalisifu jina lako. Wewe ni Baba, wewe ni wokovu, ngome yetu, uzio wetu, maficho yetu. Bwana, pokea sifa Mungu mtakatifu. Pokea sifa Baba, pokea sifa. Pokea sifa maana unaishi. Pokea sifa maana unastahili. Pokea sifa maana una nguvu. Pokea sifa maana unatenda. Pokea sifa maana wewe ni mkuu. Hakuna mwenye uwezo kama wa kwako. Umesema Bwana, wasipoulinda mji walindao wakesha bure. Wewe uliye mlinzi wa Israeli, jemedari wetu, wokovu wetu, maficho yetu, nuru yetu, wokovu wetu. Umesema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Asante kwa sababu umeachilia usalama kwetu. Umetulinda mfalme wa falme, umetutetea Bwana wa mabwana, umetushindia kwa wigo wako na ulinzi wako. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Peke yako tunakuabudu, peke yako tunakuazimisha, peke yako tunakusifu, peke yako Mungu tunakutukuza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwaminifu mwema Baba, katika jina la Yesu hatuachi kuja kwako Baba kwa moyo wa toba na shukrani, kwa sababu tunajua sisi ni wadhambi na dhambi yetu iko mbele yako daima, na ukasema wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Mwaminifu mwema Baba mtakatifu, ni kweli tumepungukiwa na utukufu wako. Ni kweli tumepungukiwa na utukufu wako. Ni kweli Baba tumepungukiwa na utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba toba na rehema. Ninatubu kwa ajili yangu, ninatubu kwa ajili ya mume wangu, natubu kwa ajili ya uzao wangu, natubu kwa ajili ya kila nafsi iliyo katika malango yangu Baba. Kwa damu ya Yesu ninaomba rehema Bwana. Ninatubu kwa ajili ya watu hao ambao Baba umetuunganisha kwenye ulimwengu wa roho. Ninatubu kwa ajili ya kila mmoja atakayesikia. Mungu mwaminifu mtakatifu, Baba mwema, uturehemu Bwana, utusamee, ututakase kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu Kristo. Umesema karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na iachilia hiyo damu ya Yesu kwenye lango la roho yangu, kwenye lango la nafsi yangu, kwenye lango la mwili wangu Baba. Naomba damu yako ikapite, ikatutakase, ikatakase watoto wangu, ikatakase nafsi zao, ikatakase roho zao, ikatakase miili yao kwa damu ya Yesu Baba. Ukatutakase Baba, ukatuoshe, kisiwepo chochote cha kukuzuia, kisiwepo chochote cha kututenga na uso wako, maana imeandikwa, sikio lako Baba si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakanisha sisi na uso wako Baba mwaminifu, mfalme Baba mtakatifu. Unasi neema yako Kristo, na si damu yako ikapite, hiyo damu ya thamani ikapite, hiyo damu ya thamani
ikatutakase katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwaminifu Baba, katika jina la Yesu, hiyo damu yako ikapite, hiyo damu yako ikapite, hiyo damu yako ikapite, hiyo damu yako ikapite katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai mtakatifu, nasi damu yako Bwana ikapite Bwana, kwa sema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwetu. Mungu mwaminifu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa falme, Baba wa utukufu, Mungu wa huruma, utuhurumie, utusamehe, ututakase, utukubali tena tuitwe warithi wa neema yako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwema, Mungu wetu, wakuja kwako Kristo, tukikushukuru kwa sababu ya rehema zako, tukikushukuru kwa kutusamehe, tukikushukuru kwa kutuhurumia, tukikushukuru kwa kutukubali, maana hiyo damu yako imefuta. Umesema kama magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndivyo ulivyotuweka mbali sisi na dhambi, na umesema ukisamehe haukumbuki tena, kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kututakasa na kutukubali katika jina la Yesu. Mungu mwaminifu Baba, katika jina la Yesu na kuja mbele zako kwa moyo wa shukrani kabisa. Ninakushukuru kwa ajili ya kila shuhuda ambazo kila itwapo leo nazisikia kutoka kwenye hii madhabahu ambao umetupa kuunganika kwenye ulimwengu wa roho. Ninakutukuza Kristo mwema. Asante kwa ajili ya wale uliowafungua. Asante kwa ishara na miujiza umefanya kwetu. Asante kwa kufungua, asante kwa kuokoa, asante kwa kuponya, asante kwa uliowapa kazi, asante kwa ambao Mungu umerejesha amani kwenye nyumba zao. Asante kwa sababu ya wale ambao umewafungua katika vifungo vya giza. Asante kwa wale ambao Mungu umetufungua kujua ni wapi tulikoshikiliwa na kukwama. Baba, tunakushukuru mwema. Asante kwa sababu wewe ni Mungu utendaye katika jina la Yesu, maana mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Tumeuona wokovu tokao kwako, tumekuona Baba ukitenda, tumekuona Kristo ukifanya katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kila aliyetendewa. Pokea sifa Roho Mtakatifu, pokea sifa Mungu mwema, pokea sifa Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Jaira, Jehova Shalom. Tunakushukuru. Asante maana umetenda. Umesema waambie wana wa Israeli, mimi ni Jehova. Hakika wewe ni Jehova. Ribo sanda riba koria resanta ya makoria rapopora mandari makoria resa ikatoya mandari basaya. Sante Baba, sante umetutendea kwa ukarimu. Rapo koria mandari basaka rapo shakatiama ribo sanda raba koria rapa koria mandara basaka. Asante Jehova mfalme mwema, asante Jehova mfalme mwema, asante Jehova Mungu mkuu. Tunakuazimisha jemedari, Mungu mwenye nguvu, tunakuazimisha Mungu mwenye ukuu, tunakuazimisha. Pokea sifa jemedari, pokea sifa jemedari, pokea sifa jemedari, pokea sifa Mungu mkuu. Pokea sifa maana unaishi, pokea sifa maana unatenda, pokea sifa maana ni mkuu sana. Kwa utukufu wako Baba, tunashuka na kupungua kabisa. Asiwepo wa kutembea na jina la Lydia Baba, jina tunalotembea nalo ni jina lako Yesu, ya kwamba umefanya, haleluya, ya kwamba umetenda mfalme, ya kwamba umejibu, haleluya. Ni wewe Mungu naye tujibu kila itwapo leo Bwana, katika jina la Yesu. Mwaminifu Baba wa rehema, umetupa Mungu kusimama tena katika nafasi hii Bwana, nasi tunasimama na damu ya Yesu katika lango la siku hii ya leo. Ni siku mpya, ni siku uliyoifanya, ni siku ambayo haijawahi kuwepo, maana umesema hii ndio siku aliyoifanya Bwana, nasi tunafurahi na kushangilia. Ndivyo nasi tunasimama na damu ya Yesu kwenye lango la siku ya leo. Baba mwaminifu, Mungu umetupa mamlaka ya kufunga na kufungua, na ukasema utakachokifungua duniani na mbinguni kimefungwa. Ndivyo
tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Ninafungua chochote ambacho kimeachiliwa na kuzimu, ambacho kimefungwa. Ikiwa kuna chochote cha kutuondolea furaha, ikiwa kuna chochote cha kutuondolea mashangilio, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Ninavifunga vyote kwa jina la Yesu. Ninafunga kila roho ya uharibifu, ninafunga kila roho za giza, ninafunga kila mipango ya kuzimu iliyopangwa kwa damu ya Yesu Kristo. Maana umesema mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yake akapanda magugu. Nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Chochote ambacho kuzimu imekipanda wakati sisi tumelala, waliopanda kwa watoto wetu, walivyovipanda kwenye ndoa, walivyovipanda juu ya majina yetu, walivyovipanda kwenye afya zetu, walivyovipanda kwenye uchumi, walivyovipanda kwenye biashara, walivyovipanda kwenye hatima za kwetu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwaminifu, mfalme, walioyapanda kwa watoto, yaliyoyapanda kwenye utumishi wetu, Mungu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliyetutendea kwa ukarimu, wewe uliyetachilia shuhuda zote, wewe unaweza kufanya. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Hayo yote yaliyokusudiwa tunayang'oa kwa damu ya Yesu, waliotupandia ndani ya siku ya leo. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, mpaka kwenye madhabahu zao za giza, kwenye viringe vyao, kwenye vikao vyao, kwa damu ya Yesu tunawavuruga na kuwasambaratisha. Tunabatilisha makusudio yao, tunabatilisha mashauri yao, tunabatilisha agenda zao, tunabatilisha uchawi wao. Wewe unayetengua ishara za waovu, unayefanya maarifa yao kuwa ujinga, tunageuza maarifa yao yageuke kuwa ujinga. Mairizi yao, manuio yao, vyote vikawe kama makapi mbele ya upepo kwa damu ya Yesu Kristo. Rabo shaka tayama rika ndoribosaka rapa shando. Kila mitego iliyotegwa, yaliyoachiliwa njia panda, walioyanena makaburini, walivyovifanya Baba, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, walikopeleka picha zetu kwenye vichuguu, kwenye mawe, Mungu uliye hai, mfalme, ninabatilisha chochote ambacho si cha kwako juu yetu, chochote ambacho si cha kwako juu yetu, chochote ambacho si cha kwako, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme, Baba mwaminifu, mfalme, neno lako Baba limesema fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Baba, sisi tunahesabiwa haki katika wewe. Kila fungu la udhalimu tunalipangua juu yetu, tunaliharibu juu ya uzao wetu, tunaliharibu juu ya ndoa zetu, tunaliharibu juu ya watoto, tunaliharibu juu ya uchumi. Chochote walichotupangia tunakibatilisha, tunakiharibu kwa damu ya Yesu. Baba mfalme Mungu, chochote walichokiachilia usiku wa leo ili kutuondolea furaha, ili kutuondolea amani, tunafunga kwenye ulimwengu wa roho. Tunageuza matakataka yote walioyatengeneza, tunayakusanya, tunawarudishia wao kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawarudishia ubaya wao, maana imeandikwa hapa, ndacho mtu ndicho avunacho. Chochote walichotupandia, chochote walichotukusudia, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mwaminifu, mfalme, chochote walichokikusudia Baba, napeleka damu ya Yesu Kristo kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu zao, katika jina la Yesu. Damu ya agano jipya ikapite kwenye hizo madhabahu, ikapite kwenye viringe vyao, ikapite kwenye miungu yao, na hiyo miungu ya Misri inayotufuatilia, hiyo miungu yote Baba, kama ulivyohukumu miungu ya Misri, hukumu kila miungu ya giza, kila miungu yote ambayo inafadhili mateso, ambayo inafadhili huo uharibifu, ambayo inafadhili hayo maagano. Hiyo miungu inahukumiwa kwa damu ya Yesu, kama Yesu ulivyohukumu miungu ya Misri, ukapachilia mapigo kwa kuwa wazaliwa wote wa kwanza, kuanzia mwanadamu mpaka wa wanyama. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kila miungu inayoachilia mateso juu ya watu hawa, inayoachilia uharibifu juu ya familia hizi Baba, kwa damu ya Yesu, hiyo miungu ikahukumiwe, hiyo miungu ikahukumiwe, hiyo miungu ikahukumiwe kwa moto, hiyo miungu ikahukumiwe kwa moto, hiyo miungu ikahukumiwe kwa moto, hiyo miungu ikahukumiwe kwa damu ya Yesu, hiyo miungu ikahukumiwe, hiyo miungu ikahukumiwe kwa moto, hiyo miungu ikahukumiwe kwa damu ya Yesu Kristo. Kila wasimamizi wa kipepo waliopangwa, waliosimamishwa, au wanaotufuatilia, walionunuliwa kwenye ulimwengu wa roho ili kutuwinda na kutufuatilia Baba, tunapeleka moto wa Bwana, moto wa roho
ondoa Bwana ukapite, maana umesema utapita kwa ufagio la uharibifu. Mungu, kwa damu ya Yesu tunapeleka fagio la uharibifu likawafagie na kuwatoa katika malango yetu, likatoke kwenye mipaka ya kwetu, likatoke juu ya afya zetu, likafagie na kuwaondoa wote walioinuliwa na kuzimu, wote walioinuliwa na kuzimu, wote walioinuliwa na kuzimu. Rabo shakata yama rebo sindari makoria rapa shando ribo saka rapa koria mando resa katayama ribo shanda raba koria rika sakataya rebo bosikiri makoria rapa shando rika raba saka. Hiyo mitego ya kupitia vinywaji, hiyo mitego kupitia mikono, hiyo mitego kupitia macho yaliyotutazama, hiyo mitego kupitia mikono tuliyosalimiana na, hiyo mitego kupitia vyakula tulivyolishwa, kupitia zawadi tulizozipokea, na peleka damu ya Yesu Kristo, ninaharibu kwa moto, ninaharibu kwa moto, ninaharibu kwa moto. Damu ya thamani ya agano jipya ikatukomboe na kututoa, ikatukomboe na kututoa kwenye makusudio yao, kwenye uharibifu wa kwao. Na peleka damu ya Yesu kwenye malango yetu ya ndoto. Shambulio lolote lililopitishwa kupitia ndoto, kwa damu ya Yesu, kila shambulio kwenye ulimwengu wa roho iliyopitia kwenye mlango wa ndoto, ndoto tulizoziota tukasahau, Mungu mwaminifu, na peleka damu ya Yesu na batilisha chochote kilichopangwa kupitia ndoto, kilichopandwa kupitia ndoto, na ngoa kabisa, na ngoa ngozi ya afya zetu, na ngoa hayo magonjwa yaliyopitia ndoto, na ngoa kabisa hayo mafarakano kupitia ndoto, na ngoa kabisa hayo mateso yaliyoachiliwa katika jina la Yesu. Hayo yaliyoachiliwa kwa watoto wetu, yaliyoachiliwa juu ya waume zetu, yaliyoachiliwa juu ya wanawake, yaliyoachiliwa kwenye mikono yetu, yaliyoachiliwa kwenye miguu, kwenye macho, kwenye masikio, kwa damu ya Yesu, kwenye matumbo ya uzazi. Mungu liye hai, mfalme ya majini maaba walioota wanafanya tendo la ndoa, walioota Bwana, oh Mungu mtakatifu, walioota wanachukua liwa vitu vyao kwenye mikono, walioota rapo sikata yama wanajifungua watoto, rapa kanta ya Masaya, tunapiga kwenye ulimwengu wa roho. Chochote kilichoachiliwa kinapigwa kwa moto, kinapigwa kwa moto, kinapigwa kwa moto, kinapigwa kwa moto. Rapo sikata yama rapo shanda, kwa damu ya Yesu. Hayo mavazi ya kipepo tuliyovishwa kwenye ulimwengu wa roho, hayo mavazi ya kichawi, hayo mavazi ambayo tumevalishwa, tunavua kwenye ulimwengu wa roho. Hivyo masura ya vinyago tunapasua kwa jina la Yesu, tunapasua kila mifuniko iliyofunika sura zetu, iliyofunika mikono. Hayo magloves ya kipepo yanapasuliwa, yanapasuliwa. Hayo magloves ya mikono tuliyovishwa kwenye mikono, hizo sanda tulizojifunga, hizo sanda walizofunga mikono, walizofunga miguu, kwa damu ya Yesu, walivyotufunika fahamu, hayo mawe yaliyowekwa tusitoke, na piga kwa jina la Yesu. Ninaharibu chochote kilichopangwa, hao wanaowinda hatima, wanaowinda ndoa zetu, wanaowinda wanawake, wanaowinda wanaume, hiyo mitego iliyotegwa kwenye njia zao, Baba, kwa damu ya Yesu. Umesema ahimidiwe Bwana asiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao. Mitego imeteguka, nafsi zetu zimeokoka kama ndege. Hiyo mitego inateguka, hiyo mitego inateguka, hiyo mitego inateguka. Rapo santa yama rebobo sikiri makoria rapa shando rika sikata yama rapa shando rika saka raba shando repo koria mando rapa saka repo koria manda rika saka tayama, kwa damu ya Yesu. Mungu mwaminifu, mfalme, tunakusie Bwana, chochote kilichokusudiwa kinyume na wewe juu yetu kinaharibiwa, maana imeandikwa na ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndiye itakayosimama. Nabatilisha shauri la adui, nabatilisha kila mashauri ya adui, nasimamisha shauri lako,
na ifungua siku yetu kwenye ulimwengu wa roho. Na achilia damu ya Yesu kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni. Mungu mwaminifu, kwenye malango ya usiku. Tunakomboa hii siku, tunaikomboa kwa moto, tunaikomboa kwa moto, tunaikomboa kwa moto. Rabo shanda rabakoria rika sika raba shando manda rabasaka rapa koria manda repo kosakata manda rabasaka riko kora manda repo sikataya. Kwa damu ya Yesu siku yetu imebarikiwa, siku yetu imebeba furaha, siku yetu imebeba mashangilio, imebeba vitu vyema. Tunabarikiwa, kazi za mikono yetu zinastawi na kuongezeka kwa damu ya Yesu. Tunastawi, tunafanikiwa, tunamiliki, tunastawi, tunafanikiwa. Watu wema wanatujia kwa damu ya Yesu. Malango yetu hayatafungwa usiku wala mchana kwa damu ya Yesu. Mataifa wanatuletea utajiri wao. Baba ukatufunulie hata zile hazina za sirini zilizofichwa. Baba ukazifunue kwa damu ya Yesu. Ukatufanikishe vema juu ya kazi za mikono, kwenye biashara. Baba kila tunalolifanya lifanikiwe popote ulipotuweka. Bwana kaachilie kibali. Rabo sindari makoria andarabakoria katika jina la Yesu. Sante Mungu mwaminifu. Baba tukakuone juu ya watoto wetu, tukakuone Bwana kwenye hiyo biashara, tukakuone Mungu kule ofisini, tukakuone mpiganaji wetu ukitupigania kwa damu ya Yesu. Tunafungulia hizo baraka, tunategua hiyo mauti, kila mauti iliyopangwa, iliyokusudiwa, hiyo mauti karibiwe kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Jehova mfalme mwema, nakuja mbele zako Bwana nikikushukuru kwa sababu nina uhakika na wewe ya kwamba unaenda kufanya kwa uzuri na ukubwa wako. Asante kwa sababu unaenda kujifunua kwetu kwa upya. Kila mabaya yaliyopangwa hayatakuwa wala hayatasimama. Baba unaenda kutufanikisha katika njia zetu zote kwa utukufu wako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwaminifu, Baba yetu wa mbinguni, ukajidhihirishe na kujifunua, tukakuone Mungu ukitenda. Haleluya, wewe ni Baba, wewe ni mwaminifu unayetuwazia mema, kwa sababu unasema na yajua mawazo ninayowazia mimi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya, unatuwazia mema. Kila baya tuliloliwaziwa, yaliyopangwa, yaliyokusudiwa, Baba hayo yote yanabatilika, hayatakuwa wala hayatasimama juu yetu kwa damu ya Yesu. Mungu mwaminifu, katika jina la Yesu umeachilia neema, umeachilia neema, umeachilia neema katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Rabo shandara makoria rika sandara bakoria rindo ribosaka rapo koria mandara basaka rapa shando ribosaka kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, mfalme, rabo shandara bakoria rapo sikirimando kwa damu ya Yesu Kristo. Robo shanda raba saka rika raba shando kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho sawa sawa na Mika 5, sawa sawa na Mika 5. Riba sando rebo kosakata rapa shanda. Umesema Bwana, nitakatilia mbali uchawi, usiwe mkononi mwako, wala hutakuwa mtu tena na watu wenye kutabana. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwaminifu, mfalme, tunakuja mbele zako Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunashughulika kila uchawi, kila aina ya uchawi kwenye maisha ya kwetu. Baba, kwa jina la Yesu ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana neno lako Baba limesema hakuna uganga wala uchawi. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kila uchawi uliopangwa juu yetu, kila uchawi uliokusudiwa juu ya ndoa zetu, uliokusudiwa juu ya maisha yetu, juu ya majina yetu na watoto wetu, Baba, kwa damu ya Yesu tunakatilia mbali huo uchawi. Oria mashekata yama rapa koria mando, kila nguvu za giza, kila uganga, kila uchawi, kila ushirikina, kila urozi, kila uganga, hizo madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila uchawi uliokusudiwa juu yetu tunauharibu kwa moto, tunaharibu kila uchawi
tunauharibu kila uchawi, huo uchawi wa mafundo, uchawi wa maneno. Mungu umesema asiwepo kwetu arogai kwa kupiga mafundo, nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kila aina ya uchawi uliologwa walivyofunga hayo mafundo, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, napitisha moto wa Bwana, napitisha moto wa Bwana kwenye mairizi yote, maana umesema wewe ni Mungu ambaye uko kinyume cha mairizi ya Baba. Hayo mairizi waliofunga maisha yetu, walikoturoga, walikokamata kucha zetu, walikopeleka nywele, walikopeleka nguo zetu za ndani, walikopeleka nyayo zetu, walipokamata semi zetu, walipotufunga kwenye ulimwengu wa roho, ninakwenda kwa moto, kwa damu ya mwana kondoo. Walikofunga watoto, walikofunga akili za watoto, napeleka moto wa Bwana. Walikofunga hizo nafsi, walikofunga nafsi za waume, walikofunga nafsi za watoto, walikofunga nafsi za wanawake, hizo nafsi zilizoshikiliwa huko, walikoturoga, walikotunuizia, hayo manuizi ya kila namna, kwa damu ya mwana kondoo tunapindua, tunabatilisha manuizo yao, tunabatilisha uchawi wao, tunabatilisha uganga wao, tunabatilisha urozi wao kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina ya uchawi, kila walioturoga, tunawafuata kwenye ulimwengu wa roho, tunapeleka bomu la moto, wanalipuliwa saa hii, tunalipua kwa moto, tunakwenda kwenye vilinge vyao, tunakwenda kwenye madhabahu zao, huko walikotushikilia, kwenye njia panda, kwenye makaburi Baba, kwenye hayo madaraja, kwenye magereza walikotuweka, walikotufunga, walikotushikilia, walikotunasa, tunalipua kwa moto, tunalipua kwa moto, tunalipua kwa moto, tunalipua. Hakuna uganga wala uchawi utakaosimama juu yetu, utakaofanikiwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninalipua kwenye ulimwengu wa roho, ninalipua kwenye ulimwengu wa roho, ninalipua kwenye ulimwengu wa roho kila aina ya uchawi, kila aina ya urozi, kila aina ya ushirikina kwa damu ya mwana kondoo. Kila aina ya uchawi, uchawi wa maneno, uchawi wa mafundo, uchawi wa kila namna Baba, huo uchawi na uharibu, huo uchawi na ubatilisha, maana umesema hakuna uganga wala uchawi. Ndio hautakuwa juu yangu, hautakuwa juu ya watoto wangu, hautakuwa juu ya ndoa yangu, hautakuwa juu ya watu hao. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunalipua uchawi wao, tunalipua uganga wao, tunalipua ushirikina wao kwenye madhabahu zao, vitendea kazi vyao wao vinapigwa moto, tunachoma mailizi yao, tunachoma nyungo zao, tunachoma simbi zao, tunachoma mishale yao, tunachoma, vyote vinachomeka, vitendea kazi vyao vyote vinaharibiwa. Rebo saka kwa damu ya mwana kondoo, huo uchawi unaharibiwa, huo uchawi unaharibiwa katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunawapiga wote wanaoturoga, hao walioinuliwa na kuzimu kuachilia uchawi juu yetu, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa kwa jina la Yesu. Rabo shanda rika sikata ya mando rapa shenda la masaka kandari basaya, wote wanaoturoga wanapigwa kwa jina la Yesu, na vitendea kazi vyao vyote vinaharibiwa, vyote vinaharibiwa, havitafanya kazi kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo Baba, kwa jina la Yesu. Hivyo vyote walivyovitumia ili kuachilia uharibifu juu yetu vinaharibiwa, vinaharibiwa, vinaharibiwa. Hizo sura walizojivisha kwa damu ya Yesu Kristo, waliokuja kwa sura ya nge, waliokuja kwa sura ya kobe, waliokuja kwa sura ya kenge, waliokuja kwa sura ya mamba, waliokuja kwa sura ya mijusi, waliokuja kwa sura ya nzi, waliokuja kwa sura ya sisimizi, waliokuja kwa aina yoyote Baba, kwa popo, waliokuja kwa namna yoyote, kwa sura ya kunguru, kwa jina lolote, kwa damu ya mwana kondoo tunawapiga, tunawalipua. Na farasi na mpanda farasi wote wanapigwa, maana umesema sisi ni rungu lako na silaha yako ya vita, kwa sisi unavunja vunja. Ndivyo tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana ingawa tuko katika mwili, hii vita sio ya mwili. Tunawafuata kwenye madhabahu zao, tunawafuata kwenye vilinge vyao, tunawafuata kwenye madhabahu zao. Wanapigwa, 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 wanaharibiwa. Umesema sisi ni rungu lako na silaha yako ya vita, kwa sisi unavunja vunja. Tunavunja kwa jina Yesu, tunabomoa na hizo madhabahu, tunaangusha, tunazikatilia mbali na ashera zao, ninaziharibu kwa moto. Hizo madhabahu zibomolewe, hizo madhabahu ziangushwe, hizo madhabahu ziharibiwe, hizo madhabahu
ziteketezwe. Hizo madhabahu zote zinazofadhili wa uchawi, zilizosimamisha wa uchawi, na miungu yote na wafalme wao na makuhani wao wapigwe kwa jina la Yesu, waharibiwe kwa moto wa damu ya Yesu. Hizo madhabahu zinabomoka kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nafungua maisha yetu. Kila aina ya Bwana kilichoshikiliwa kwetu, kilichokamatwa na nguvu za giza, kinaachiliwa kwa damu ya Yesu. Kinaachiliwa chochote walichokikamata kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya kichawi. Baba, hivyo vifungo walivyoviachilia kwetu kwa njia ya uchawi, tunafungua maisha yetu, tunafungua ndoa zetu, tunafungua watoto wetu, tunawatoa kwenye magereza, tunawatoa kwenye vichaka, tunawatoa kila walikowekwa na alama za kipepo zilizowekwa kwenye miri, hizo chale, marama yote machata ya siri na ya wazi. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, alama za kifrimason zilizowekwa kwenye miri, zilizowekwa kwenye majumba yetu, kwenye mageti, chochote kilichoko kwenye nyumba zetu ambacho kinampa ibilisi nafasi, ambacho kimeletwa kama antena, tunapasua, tunavunja nyungo zao, tunavunja kamera zao, tunavunja antena zao kwenye nyumba zetu, kwenye mili yetu kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, chochote kilichokamatwa kiachiliwe, chochote kilichokamatwa kiachiliwe kwa damu ya Yesu, chochote kilichokamatwa kiachiliwe kwa damu ya Yesu, kinaachiliwa, kinaachiliwa, kinaachiliwa. Raboshakata manda rabasaka kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote nafungua maisha yetu, nafungua kwa damu ya Yesu, nawafungua watoto, nawafungua hiyo biashara, nafungua hiyo nyumba, nafungua hiyo kazi, nafungua hiyo mikono, nafungua kwa damu ya Yesu. Hizo sura vilivyowekwa vinaondolewa, hayo mavazi ya kichao yanaondolewa kwa moto, yanaondolewa. Vifungo na kamba za mauti zilizofunga miguu, walikofunga mikono, kwa damu ya Yesu Kristo. Waliochukua maisha ya kwetu, waliochukua picha zetu, waliochukua majina yetu wakapeleka kwenye madhabahu za giza, nafuata kwenye ulimwengu wa roho, na washa moto, na washa moto kwenye hizo madhabahu. Picha zetu zinaachiliwa, majina yetu yanaachiliwa, kitu cha kwetu chochote kilichokamatwa. Walipochukua pesa kwenye mikono ya kwetu, Baba, kuna watu wameota wakichukua pochi, wakiwapa pochi, wamechukuliwa uchumi wa kwao. Baba, huo uchawi unapigwa, wanaachilia uchumi wa kwao, wanaachilia mali zao, wanaachiwa kwa jina la Yesu. Maisha yao yanaachiliwa. Watu natulia wapa fedha, wakaenda kurogea fedha za kwetu, wakafunga malango ya uchumi. Tunapiga kwa moto, tunalipua hayo mavazi ya kichawi tuliyovishwa ili tukataliwe. Tunavua hayo mavazi yote, hayo manuizo tuliyonuiziwa. Oria masheka toyama kwa damu ya Yesu. Chochote cha kwetu kilichokamatwa kichawi kinaachiliwa, ndoa zetu zinaachiliwa, watoto wanaachiliwa. Tunawatoa huko walikokamatwa, walikozikwa, walikowekwa kwenye makaburi. Tumesaulika kama watu waliokufa zamani. Kaburi lolote iliyotuzika linafunuka kwa damu ya Yesu, linafunuliwa. Napambanisha kila aina ya uchawi na kifo cha Yesu msalabani. Yesu alipokata roho, makaburi yalifunuka, wafu walitoka kwa damu ya Yesu. Kila aina ya kaburi lililonizika, mezika huduma yangu, mezika jina langu, mezika picha yangu, kwa damu ya Yesu. Watu hao walikozikwa, makaburi yafunuke kwa moto. Peleka tetemeko kwenye hiyo ardhi, na peleka radi, na peleka ngurumo, na peleka radi, na peleka ngurumo, na peleka radi, na peleka ngurumo, na peleka radi, na peleka ngurumo kwenye ardhi, na peleka tetemeko. Yule malaika mwenye chetezo ambaye wanafukiza uvumba akichanganya na maombi haya, halipue saa hii kwenye ardhi. Itokee tetemeko, itokee radi, utokee moto. Rapa sika tayama, huo uchawi wa kwa repa panto limasia, rapa shando, rapa korea. Damu ya Yesu, walikotuzika, walikotuseta chini ya madaraja, walikotuweka baharini, walikotutupa kwenye mito, Baba, hata uko mtoni wewe uko oria mashanda, kwenye hiyo bahari ya Sham, ribo sana, kwenye ziwa Victoria, kwenye mto Naili, kwa jina la Yesu, kwenye ziwa Tanganyika. Nafuata vya kwangu, na mtoa mume wangu, natoa watoto wangu, natoa nafsi zao, na wafungua na kuwatoa waliotupwa kwenye mito, waliotupwa kwenye maji, waliotupwa
waliotupwa kwenye bahari, waliotupwa, waliopelekwa kwenye milima, kwenye hayo mapango, kwenye miti raposina, hiyo miti mikubwa, tikisa hiyo miti, tikisa hiyo miti, kwenye hiyo mibuyu, tikisa, toa vya kwako vilivyoko chini ya hiyo. Anasema nikaona chini ya madhabahu roho za watu, hizo madhabahu zinapigwa, vitu vya kwetu vinatoka, hizo madhabahu zinabomoka, nafsi zetu zinatoka, majina yetu yanatoka, huduma zinatoka, vipawa vinatoka, watoto wanatoka, uchumi unatoka, ramosekato rapapapa. Yesu anatolewa, ananasuliwa, anachomolewa kwenye hizo madhabahu. Walikokamata miguu, walikochukua nyayo, walikochukua nywele, walikochukua mikono, tuliowapa fedha wakazipeleka kuroga, wakafunga mafanikio. Baba kwa moto, Baba kwa moto, Baba kwa moto, Baba kwa moto, napeleka radi, napeleka tetemeko, napeleka, nalipua saa hii, nalipua kwenye ulimwengu wa roho. Wanalipuliwa leo, wanalipuliwa, napeleka mabomu ya moto. Ori ya mashando, aliyekamata apigwe, aliyetushikilia apigwe, aliyetufunga apigwe. Rabababasika, ripopobosiki, rapashando, rapasaka, mandarabasaka, rapashakata, rikasikatayama, mandarikasaya, rekeseketea, rapashando, robosikataya, rapashanda, rikasanda. Na haribu uchawi wowote, uchawi wa kila namna, uchawi wa pwani, uchawi wote unaharibiwa, uchawi wa bara unaharibiwa. Huo uchawi napita kwenye kila aina ya mkoa walikotutaja kiuchawi, raboshana, walikopeleka roho za masaidiano, tunapiga, tunaharibu huo uchawi, unaharibiwa kila namna, unaharibiwa uchawi katika jina la Yesu. Navunja kila vifungo walivyotufunga navyo, navunja kila vifungo walivyotufunga navyo, hivyo vifungo vya ulevi, vifungo vya uzinzi, vifungo vya kutokuolewa, vya kutokufanikiwa kuzalia nyumbani. Hivyo vifungo tunavikata, tunavichoma kwa moto, tunavifungua kwa damu ya Yesu. Maandiko yote yaliyoandikwa kinyume na Bwana, Baba, kwa damu ya Yesu tunafuta hayo maneno. Saka, mafundo yote yafunguke, mafundo yote yafunguke, mafundo yote yafunguke katika jina la Yesu. Rapo sikirimando, rapa korea, resa katayama, rikamando, repo poko sikata, rapa shanda, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu ukatete nao. Umesema wewe unateta na wanaoteta nasi. Baba, tunakutakasia kila vita, tunakuinulia Bwana wote walioinuliwa, wanaotufuatilia, wanaotuwinda kwa siri tusiowajua. Wewe unayetuficha na ghasia za Baba, ukatutetee, Baba, ukatutetee, Baba, ukatutetee. Rapa saka, katika jina la Yesu ninakata kila aina ya muunganiko wa kipepo juu ya maisha yako. Ninakata kila muunganiko wa kipepo, agano lolote linaloingia kwa kujua na kutokujua, waliloliingiza kwa siri na kwa wazi, kasababisha kurogwa, kasababisha mateso. Baba, ututetee katika jina la Yesu. Huo muunganiko unakatwa, huo muunganiko unaharibiwa, huo muunganiko unakatwa. Rapo kosikata, mandora makoria, huo muunganiko unakatwa na kuharibiwa, huo muunganiko unakatwa katika jina la Yesu. Baba, ukatutetee zidi ya watesi, au watesi walioinuka, au watesi wanaotutesa, wanaotutabisha, wanaotunyima amani kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara. Baba, ukatutetee. Rapa kasikitayama, na kwenda kwenye viringe vya na wapelekea mafarakano na wachafulia usemi. Hawatakubaliana, warogane wao wenyewe, waharibiane wao wenyewe. Rabo siki, rapa shanda. Baba, ukatutetee kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Roho zote za kichawi, roho za uchawi wa maneno, uchawi wa mafundo, uchawi ya Bwana wa lamuri, Baba, wa bashiri, wa soma nyota, rapo sikirimando, kwa damu ya Yesu. Hayo maroho yaliharibiwe, yaliyopelekea kukataliwa, yaliyopelekea kuzuiliwa, yaliyopelekea kucheleweshwa, yaliyopelekea kukosa kibali, na achilia damu ya Yesu nikiharibu
Bwana, huo uchawi wetu, uchawi wote kwenye ndoa, uchawi wote uliofanyika ili kuvunja ndoa zetu, huo uchawi uliofanyika ili kuharibu watoto wetu, ili uchawi uliofanyika ili tufukuzwe kazi, kuharibu biashara zetu, kuharibu afya zetu, kuharibu utumishi wetu, Baba, ninaharibu huo uchawi, ninaharibu huo uchawi, naharibu huo uchawi, naharibu huo uchawi kwa damu ya Yesu. Kila uchawi uharibiwe, kila uchawi uharibiwe, kila uchawi uharibiwe. Huo uchawi walipoturoga, hayo magonjwa tuliopandikiziwa ili kuharibu maisha yetu, kwa damu ya Yesu. Huo uchawi ulioachiliwa ili kutuvuruga, kupeleka roho ya mafarakano kwenye familia na ndoa zetu, Baba, naharibu huo uchawi. Wao uharibiwe, waume waachiliwe, wake waachiliwe, watoto waachiliwe, kazi ziachiliwe, biashara ziachiliwe, utumishi uachiliwe, majina yaachiliwe, vibali viachiliwe kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Kila kilichotufunga, Bwana, kiniachie. Kilichofunga maisha yangu kiniachie saa hii, kiachie hatua zangu, kiachie. Kata hizo kamba, kata ukamba zote, uachiliwe kwa moto. Tunaachiliwa, biashara zinaachiliwa, wateja wanaachiliwa, vibali viachiliwe, huduma ziachiliwe kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Chochote walichotumia kunifunga, ninakikata kwenye ulimwengu wa roho, ninakikata kwenye ulimwengu wa roho, ninakikata kwenye ulimwengu wa roho. Naachilia damu ya Yesu kwenye kila hatua zetu, naachilia damu ya Yesu kwenye hiyo familia, kwenye malango yao, kwenye malango yao, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, Baba, kwenye hizo ndoa ambazo zimevurugwa, wanakaribia kuachana. Baba, umesema unachukia kuachana, na ukasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Huyo mwanadamu aliyeingilia kati akapigwe saa hii, akapigwe, akapigwe, akapigwe. Achia hiyo ndoa, achia hiyo nafsi, achia huyo baba, achia hao watoto, achia hiyo familia, achia huo uchumi kwa damu ya Yesu. Oriama sana, umesema hakuna amani kwa wabaya, wakakose amani wote wanaoturoga, wote wanaotuwinda, wapigwe. Moto ukawe juu ya moto, moto wa kisulisuli, upepo wazoe, wasambaratishwe, wavurugwe popote walipo, wapigwe kwa jina la Yesu. Rapashano, damu ya Yesu iachiliwe, damu ya Yesu kwenye hatua zetu, damu ya Yesu ikatufadhili, damu ya Yesu ikatufadhili, damu ya Yesu ikatufadhili, damu ya Yesu ikatufadhili. Rabo shindari masaka, hiyo damu ya Yesu ikatufadhili. Wewe uliye mfadhili wetu, damu ya Yesu itufadhili mara hii, damu ya Yesu itufadhili, ukawe mfadhili wa watoto wetu. Raba shandori mosaka, kila uchawi uliofanyika, Mungu mtakatifu, ili tuzalilike, ili tuwe tuchizike, ili uchawi umefanyika ili tuwe vichaa. Wewe uchawi uliofanyika ili ndoa ziharibike, hiyo uchawi uliofanyika ili watoto wetu waharibike, huo uchawi uliofanyika ili tufukuzwe kazi, Baba, kila uchawi uliotengenezwa ili kutudhalilisha, tunaugeuza juu ya vichwa vyao, maana imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho. Tunawageuzia huo uchawi, watakuwa vichaa wao, watachizika wao, watavunjika, ndoa zao zitaharibika za kwao kwa damu ya Yesu. Hakuna amani, tunachochea huo moto mara 7, hawatatulia. Maroho ya mahangaiko tunawalipua kwenye ulimwengu wa roho. Achia ndoa zetu, achia kazi zetu, achia maisha yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya kuzalilika haitakuwepo juu yetu, roho ya kuzalilishwa haitakuwepo juu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Raba sikilimando, napangua mipango yao, napangua makusudio yao, napangua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Raba sana, najivua kila aina ya uchawi kwenye mikono ya kwetu, maana umesema hautakuwepo uchawi kwenye mikono yetu. Ninaondoa kila aina ya uchawi kwenye mikono ya kwetu, kila uchawi kwenye miguu naondoa, kila uchawi kwenye sura naondoa, kila uchawi kwenye vinywa naondoa, ila aina ya uchawi Baba, napasua huo uchawi kwenye mikono, nalipua kwa moto, nalipua kwa moto, nalipua, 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 nalipua hizo ishara zao. Oria masheketa, umesema unafanya ishara zao kwa ujinga, hizo ishara zao
resakata makate ya mando, kwa damu ya Yesu na haribu na kutengua hivyo viapo vyao, na haribu na kutengua hivyo viapo vyao, nguvu zao na ziharibu, maarifa yao yawe ujinga, viapo vyao, maagano yao na vunja kwa damu ya Yesu, na vunja hayo maagano, na vunja hayo maagano kwa damu ya Yesu. Mashauri ya waovu yanabatilika, mashauri ya waovu yanabatilika, na batilisha kila mashauri katika jina la Yesu. Chochote kilichopitishwa na ufalme wa giza juu yetu, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, kwa damu ya Yesu Kristo, rabo sindari makoria, kwa damu ya Yesu. Chochote kilichopitishwa kwenye ulimwengu wa roho, chochote kilichopitishwa juu ya kazi zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya biashara, juu ya watoto wetu, kwa damu ya Yesu Kristo ninabatilisha, ninabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo. Mashauri ya waovu yanabatilika, na mashauri ya waovu nabatilisha kila aina ya mipango iliyopangwa kwa siri, hizo njama zinazotengenezwa kwa siri, huo uchawi wao uharibiwe kwa moto, uharibiwe kwa damu ya Yesu. Nafungua kila mafundo yote kwa damu ya Yesu, waliotufunga nayo napitisha moto kwenye mafundo yote, fundo la kwanza, fundo la pili, fundo la tatu, fundo la nne, fundo la tano, fundo la sita, fundo la saba. Moto unapita, hayo mafundo yanachomwa, yanachoma moto, yanachoma moto, yanachoma moto, yanachoma moto kwa damu ya Yesu. Umesema asiwepo arogae kwa kupiga mafundo, na apilika moto kwenye mafundo yao, kwenye uchawi wao, kwenye ushirikina wao, kwenye urozi wao, rabo sikini mando, kwa damu ya Yesu. Baba, ukageuze kila laana iliyotendeka juu yangu, kila manuizo, kila mikosi iliyoelekezwa kwangu, vyote na vigeuze na virudisha kwa yale mabaya yaliyopangwa, yageuze kuwa daraja la baraka juu yetu, yageuze kuwa daraja la baraka na mafanikio juu yetu. Rapa shandori mosaka, kwa damu ya Yesu Kristo, kila damu ya Yesu ikapite saa hii, kila jina la mtu kwenye nafsi zetu, kwenye mili yetu, damu ya Yesu ikapite, ikatuondolee uchawi, ikatuondolee uchawi, maana umesema hakuna uganga wala uchawi juu yetu. Kwa damu ya mwana kondoo na pindua na meza zao, na haribu makusudio yao, na haribu makusudio yao, rabo shando